Rafiki yangu. Hileti. Wa mume hileti. Na mananka hileta. We can get back to prompting with bosa. Bosa. Bosoti. Ni Rafiki yangu. Ni Rafiki pia. Bosoti. Kami mananke. Aule mananka utasema bosoti. Mume tasema boso otsa. Boso otsa. Na kuanguka? Ha? Kuanguka. Lutu kumina. Mananga tasema lutu kuntina. Samaki wa kwa jumla? Jaribu. Tena? Jaribu. Na huyu anayeka katika matope? Ajo. Longere. Longere. Ile madrasa hao jina la. You got this before? Yeah. Na dao ya kusi? Toy. Tena? Toy. Toy. What do you think that is? Toy. Joy. Toy. Toy. I wrote down T-O, length mark, I. Na mizizi? Mizizi. Shinete tawa. Ah? Shinete tawa. Shinete. Mishina, mashina. Ah, mishina, mashina. Shinete. Nyama? Tabi. Tena? Tabi. Na kungu? Baba ane. Na? Baba ane. Na kuku? Mkuko. Na? Mkuko. There's a slight difference on chicken than you and I have, isn't it? Mkuko. Mkuko. Isn't it a ko, not a ko? Yeah. I think, isn't it? Fahali? Fahali. Gano. Fahali gano. You did the chicken, the little chicken, and there's this kind of thing. Yeah. Na, aya nyingine ya kuku, haja bado hakuzaa. Mso. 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 Na punda? Punda. Tana? Punda. Na farasi? Farasi. Kondo? Heri liben. Tena? Heri liben. What is the her? Heri liben. Liben ile matako ile. Kubo ile. Oh. Heri liben. Yeye mwenyewe ni heri. Atakwambia heri liben. Heri liben maana kwa ile matako. Na ngombe? Jago. Tena? Jago. Na mbuzi? Heri. Heri? Heri. Heri. Ni mbuzi? Mbuzi. Heri liba ni nile kondo. Na maji ya ngombe, maziwa? Ngone. Oh, sio matiti yake, lakini... Ile ziwa tu, ziwa. Na maziwa kulala? Bomina. Ziwa bomina. Te bomina. Bomina melala. Sasa. Sasa. Selekwa. Selekwa. Selekwa.